General Katumba Wamala, are you scared? Or you are camouflaging somehow, somewhere? Publicly, when you appear, you look so sad. And you look so scared. Mukuzika kwa Katumba Wamala, or you get the statement, nga no mtu alaba gani? Is this really the general we know? Naeza sigenda kunenya. Embera jolimu na bagenzi bajiba debone Katumba Wamala jirimu. Na ingenda kusabe chigambo chimu. Bobato inavya kuogela mpublic. Silika nga wa dochi. Because otherwise, statement is okola. Na zile tido mtu okuroza anti. Either watia. Oba uina chewe kweka. Nene wone kweka mseve. Nene wone mseve na wanga tasomu na kweyamba. No mtu wana mwole zengo ye. No munaza. No mtu wana mkayuna asaleviyayi. No kula uli chimu no yagalada mkazi we. Mseve ntajia kusajula jakuta. Kula statement ezibu zabu ze guanga. Na ye, ujia kufuna choo ya gana. Jeno Katumba Wamala, mese njikuwa te. Oyogedo ranoga, no yoga nsimanyi, mufeko wili ya kuwane, ita president of Yagala, please. Bana Uganda baronda 75% nga runda chakula njiseta mungo baronze. Nawe chochimanyi. Nilo kuwanti otia. Nsisima jena mtiti izinga jeno Katumba Wamala. Owa jena wawasomena muameli, kwa wawasomena mungeza, sima njeno msajja mtiti izinga Katumba Wamala. Na hiyo na ukumo kutia doja fama angu, ato uja kufama mpura mse, na kuja kulada yangi, na kuta. Nye mkubuli, nye wononaza msebe ni vigere, no munaza, no muambaza, no mkwa, aja kuta kubanga chaya gada, chima niti guo mkubuzizi kukwede. Nye wononaza na yogira mpura nga wewe umye, discouraging abantu, please. Eata muwala umumanyi, nye songalachiba mutochimanyi, guwa unabuonyi. Katuwe uze vuzenga fukana haba. Ngojamu public inogila statement. Ezita kuatagana. Bajia kunyiga mpami. One time bagenda kunyiga. The only security you have is Ugandans. Not Museven, not Muhoz, not Salim Sare. Because on daily basis they see they plan how to assassinate you. But when you come in public and you talk sweet about them. Ho ho ho. Kache ngele bajia kutagwe boye mkubuli ya mwende wono yogira ngo oyogira otekangu kwa suite okujia wanga wekwe kwa mwende mtu wa dembo kwekwe kamucha yagana nye mkubuli bajia kutagwe.